Na achana na hiyo, pia aliweza kuibuka kama mshindi wa 3-point shoot kwenye NBA All-Star, si ndio? Kwa hiyo kuongezeka kwa mtu kama Damian Lillard nadhani ndio kitu ambacho Milwaukee walikuwa anakikosa. Mtu ambaye ana yuko powerful kushoot akiwa mbali, lakini pia mtu ambaye anaweza akakuofa zaidi ya jukumu moja uwanjani, kwa sababu una mtu kama Giannis tayari. Tunajua ubora wa Giannis Antetokounmpo, kwamba yeye ni mchezaji ambaye kwanza ni powerful, strong, ni mtu ambaye ana nguvu, anakimbia, lakini pia ni mtu ambaye haenjoy kushuti akiwa kwenye long range. Yani yeye kushuti the 3 points kufanya nini? Haenjoy. Na tunajua kabisa kwamba kwenye NBA muda mwingine huhitaji kila muda uwe unapata pointi moja. Zinaweza zikakuweka mbali zaidi na ushindi. Unahitaji muda mwingine kuwa na mtu ambaye yuko tayari kurisk kushuti akiwa nje ya mstari wa 3 points. Kwamba akishuti mara moja 3 points 3, 6, 9, 12 hivyo zinaenda hivyo. Kwa hiyo hata kama mlikuwa nyuma kwa zaidi ya pointi 18 kwa shoots 6 tu, mnaweza mkakuta kwamba mmeshawakaribia wapinzani wenu. Kwa hiyo ninadhani kitu positive sana msimu huu hapa kwa Milwaukee Bucks ni kuongezeka kwa mtu kama Damian Lillard, ambaye anaaminika kwamba anaweza kumchallenge vizuri sana Steph Curry kwenye 3 point shoot. Kwa hiyo kuelekea kwenye mbio za ubingwa, nadhani kama Damian Lillard atakuwa fiti na wataendelea kuwa na powerful man Giannis Antetokounmpo, nadhani huenda tukapata challenge nyingine, na huenda sio 76ers tu ambao watapata ugumu mbele ya Milwaukee Bucks. Watu wengi ambao watankia mbele ya Milwaukee Bucks huenda wakapata ule ugumu ambao wameupata 76ers alfajiri ya leo.